Hi friends, it's your boy Aaron Beats once again. Bado tunaendelea na series yetu ya sound design. Tutorial ile pia tuliangalia namna ya kutengeneza kick. Kama hujaiona, nimeweka link hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe. Kutengeneza snare tunatengeneza kama tulivyotengeneza kwenye kick. Namna tunavyoweza kuiset envelope na pamoja na pitch. Isipokuwa yenyewe snare ni muunganiko wa vitu viwili. Kuna muunganiko wa kick, alafu pia na noise. Zile white noise. Hebu tuangalie mfano wake inavyotengenezwa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaenda kwenye operator 1. Operator 1 tunaenda tuna set envelope kama tulivyo set kwenye kiki. Tuna set tempo ili snap kwenye tempo vizuri. Una delete release, unaishusha down, then tuisikilize inavyo sound. Kwa hiyo ina sound kama bado hai sound kama kiki. Hebu tuiweke kinachofuata. Tunakuja kuseti hii nimeseti ni pitch ya pitch. Twende kwenye volume envelope. Tunarudi tena kwenye pitch. Ngoja tuiseti mpaka hapa katikati iwe 1 semitone chini. Then tunakuja hapa tunashusha. Baada ya hapo tunakuja tunapandisha hii hapa noise. Snare ishakuja tayari hapa. Sasa kuanzia hapo unaweza kaendelea kuiset unavyotaka wewe. Kingine unachoweza kufanya ni kuongeza labda effect. Kuna EQ, unaweza kaweka EQ. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza kaisave. Kuja hapa kuja kwenye plugin preset effect, tunakuja kwa bwana Edison. Tuna play. Kama unavyoona hii ya kwanza tumechelewa kuirekodi, lakini hizi za huku tumerekodi vizuri. Kwa hiyo unachoweza kufanya unaifuta hii ya kwanza. Hizi zote za kwanza tunazifuta. Baada ya hapo tunaitrim. Tukitrim una normalize, unaona tayari snare yako hii hapa. Kwa hiyo unachoweza kufanya kitu kingine hapa kama tulivyofanya ili kupunguza zile click. Unaweza kaja mwanzoni huku mwishoni ukapunguza ile ukaweka fade out, then
ukaja na huku mwanzoni kabisa. Ukaja hadi huku mwanzoni, tuweke fade in. Tunaiclick yote. Baada ya hapo tunaisave. Snare 1. Baada ya hapo nachoweza kufanya kingine, nachoweza kufanya hapa sasa ni kuedit tunavyotaka sisi. Aiyaje, ngoja nirudi tena kuisave. Save sample as disk F. Hapa disk F, snare 1. Baada ya hapo tukija hapa au unaweza ukaichukua ukaja ukaidondoshea. Unaweza ukaja ukaichukua. Imeshakuja hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo baada ya kuja hii hapa snare yako, kwa hizi zingine hatuna kazi nazo hizi. Unaweza kaiweka hapa ukaendelea kuitumia kama kawaida. Kitu kizuri zaidi unachoweza kufanya hapa ni unaweza uka-edit kama tulivyoedit skiki muda ule. And what is it? Kwa hiyo unaweza kaiedit kama tulivyoedit ile. Kwa hiyo hivyo tu. Nashukuru kwa kuangalia, lakini pia nakumbusha usisahau kusubscribe na kuacha comment yako hapo chini kwa ajili ya maboresho ya tutorial nyingine nzuri zaidi. Asante.